Mara ya kwanza kufa, nilikuwa na miaka 5, nilipopoteza uwezo wa kusikia. Mara ya pili, ilikuwa wakati mamangu alipofariki, nikaachwa peke yangu. Alikuwa anajua hakuna mtu atamwamini kiziwi kwa sababu watu wanafikiria sisi ni vituko ama dalili mbaya. Nilihisi mpweke zaidi. Nakumbuka sauti yangu ilivyokuwa. Nimesoma kuwa sauti hubadilika mwili unavyokomaa, lakini siwezi fikiria sauti tofauti kuliko niikumbukayo.